Hello everybody, please welcome back to my channel. Karibu tena, karibu jikoni hapa. Na leo napika mchuzi wa kuku. Kastu kazuri ka kuku, lakini kuku wangu ni broiler. So napenda sana ku deep fry broiler mwanzo. Nime deep fry, nime marinate na kitunguu saumu, tangawizi mbichi, pilipili manga na limau, na chumvi nika marinate. Kisha nikamkaanga, nikamkausha, yani paka kwa hivyo golden brown kama unavyoona iko crunchy vizuri. Haya. Hapa niko na tomato, kitunguu, hapa niko na hoho na dania, andama nami hali tamati. Sufura yetu ndio tushaweka mafuta yetu, tutatia kitunguu sasa. Mpaka kiwe golden brown, kisha tuweke tomato zetu. Vitunguu vyetu vimekuwa brown, tutatia tomato. Kisha nitatia chumvi kidogo, kulainisha tomato, alafu tutafunika. Tomato zetu ndio hizo. Bado ziwe nzuri, lakini kazi yake ziendelee kulainika vizuri mpaka ziwe laini. Sasa basi tutatia pilipili boga ya green, ndio hiyo. Kisha nifinike tena dakika zingine kama mbili ama tatu. Kwa kuada utamu kidogo nitatia curry powder nusu kijiko kiasi tu. Nitatia gram masala pia nusu kijiko, alafu nitachanganya. Nitatia roiko hii hapa, kwa kuongeza supu yetu. Nitatia maji, kisha nitatia kuongeza kijisupu supu chetu. Ndio hicho kama mnavyokiona, ndio hicho. Kisha nitatia kadania. Kadania kietu ndio hako. Alafu tuweke kuku wetu sasa. Tutaweka kuku wetu sasa. Alafu tafunika kama dakika tano na low heat. Kwa hiyo iko tayari, been ready yani. Chakoroga pole pole. Pole pole. Na ndo hiyo. Kaji stew ketu. Kaji fry ketu. Naweza kula na ugali wa moto moto. Kala na wali. Ama chapati, but today I will serve with chapati. Mambo wa mazuri. Thanks for watching and please subscribe, like, comment and share. And thanks for watching. Asante sana kwa support yenu. Yeah, this is it. Wow. Thanks for your support, guys. Thanks a lot. Ndio hiyo, unaweza jaribia ukajipikia mwenyewe na ukaenjoy. Thanks for watching.